Mwanzo, tumeandaa ladha ya nyumbani kwa kila meza. Kwenye meza hii, Wakenya wanashiriki pamoja katika mlo. Hadithi 44, sauti moja. Ladha 44, Kenya moja. Kama vile Royco imechanganya viungo tofauti ili kuandaa mlo. Utofauti wetu ndio nguvu yetu. Mezani hapa, Wakenya wote tumealikwa kujadiliana kuhusu tofauti zetu kwa nia ya kutuleta pamoja. Katika meza hii ya taifa la Kenya, kila mmoja ana nafasi. Karibu mezani.